Kijana kutoka Afrika Mashariki aliyefanikiwa katika ulimwengu wa habari. Leo tunamwangazia huyo. Mimi nilitolewa kwenye mtihani wa finali kwenye kazi hii ambayo naipenda ya journalism. Na mkuu wa chuo alisema ambaye afanye huu mtihani atarudia mwaka mzima chuo. Kwa hiyo mama akasema ingia darasani kaanze kufanya mtihani, mimi naenda juu nikaongea na wakuu wa shule wa chuo kama wanaweza kusaidia yeye ufanye mtihani. Mama ameenda kule wamemtimua. Mama akaja sasa amekuja nimeshakuja kutolewa darasani. Nilikuwa nimeandika jina tu kwenye mtihani basi. Nimetolewa darasani. Mama analia kwenye ngazi, tunashuka kwenye ngazi. Mimi mwenyewe nalia machozi. Yaani dream yangu ilikuwa ni kuwa mtangazaji na mwandishi. Leo nimekuja kutolewa kwenye mtihani ambao ni wa dream yangu, kazi yangu ya ndoto. So I say iliniumiza sana. Mama yangu ndo anakuja speed, bado anatoka machozi, analia, anakimbia. Ananiambia mwanangu pesa tumepata. Ameenda kukopa pesa kwenye duka la mamangu mkubwa, alikuwa anauza pharmacy. Mama mkubwa akamwambia mdogo wangu, hii pesa nakupa kwa sababu mtoto ametolewa kwenye mtihani. Lakini fanyeni juu chini tuipate ndani angalau wiki moja kwa sababu bosi wangu amesafiri. Hii ni Mwaka TV, naitwa MC Mwaka. Instagram utanipata kwa jina moja tu, Mwaka MC. Tafadhali usisahau kusubscribe. Wahenga waliwahi kusema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Millard Ayo alizaliwa mwaka 1986, tarehe 26 Januari. Akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne, familia ya mzee Afrael Ayo ambaye ni mfanyabiashara na mama Mary Ayo ambaye ni mwalimu. Baba na mama yake mzazi Millard Ayo, baada ya kuona uelewa wa haraka wa Millard Ayo, walimuanzisha shule akiwa na umri mdogo sana. Hatimaye akamaliza elimu ya msingi akiwa na miaka 12 tu. Akamaliza kidato cha 4 akiwa na miaka 16 mwaka 2002. Sehemu zote hizo ndio alikuwa kadogo wa darasa. Yaani alikuwa mdogo darasani ukizingatia pia umbo lake dogo. Ilikuwa hivyo Patandi Primary School Tengeru, ikawa hivyo pia Akeri Secondary School na Mbezi Beach High School. Wakati akisubiri majibu, Millard Ayo alijiunga na Arusha College of Electronics na kusomea ufundi wa kutengeneza satellite dish, TV, deck na radio, masomo ambayo aliyamaliza. Na aliyasoma kwa sababu ilikuwa ni kazi ya pili aliyoipenda sana. Baada ya hapo, mama yake mzazi alishawishiwa na marafiki zake ili Millard Ayo aweze kurudi shuleni kuendelea na masomo ya sekondari, kitu ambacho alikikubali. Lakini haikuwa na mapokezi mazuri kwa Millard Ayo kwa sababu yeye alihitaji kufanya kitu kingine kwa wakati ule. Millard Ayo mwenyewe aliwahi kueleza mambo yalibadilika pale ambapo anko wake aitwaye Gabriel kutoka Marekani aliporudi nchini Tanzania na kumshawishi mama yake, mama Millard Ayo, amuache mtoto afanye kile anachokitaka na kile anachokipenda zaidi. Hapo ndipo Millard akapata nafasi ya kwenda kujiunga na East African Training Institute kusomea utangazaji na uandishi wa habari. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2004. Maisha hayakosi changamoto. Kwenye upande wa utangazaji, changamoto ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni ile kupata nafasi ya mtu kukuamini. Bosi wa redio ama taasisi ambayo inamiliki redio kukuamini wewe kwamba unaweza kuwa mtangazaji na wakakupa muda wa kutangaza au kusoma habari. Ilinichukua muda mrefu sana kuaminika. Kwa mfano, mimi nimeweza kutafuta kazi ilikuwa mwaka 2005 na nilipata shida sana kupata kazi kwenye vituo vya redio da kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Redio nyingi kubwa, karibia redio 4 zilikataa hata kunisikiza by the way. Yaani kwa sababu wanataka mtu mwenye experience. Wanataka mtu ambaye tayari yupo kazini au anayemjua au ambaye ana jina. Kwa hiyo wewe ukisema mimi nimemaliza chuo ndo naanza kutafuta kazi, yaani hamna mtu anakupa time kiukweli. Na naweza nikawaasa pia mabosi wa Kitanzania, wanaweza wakaacha watu wengi sana bora kwa kuchukulia poa hiyo kwamba huyu ni fresh from school, ametoka shule juzi, kwa hiyo yani ana experience na nini. Kuna watu kama hao wengi ambao wanakosa hizo kazi, lakini ni watu ambao
ni vichwa na wangeza kuwa watu hodari kabisa baadaye wakipewa time, wakipewa muda mfupi wa kujifunza. Kwa hiyo mimi nililazimu sana kusubiri kwa muda mrefu na ikachukua mlolongo mrefu kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Kwa hiyo hata nikiangalia nilipoanza kutafuta kazi nilikosa sehemu nyingi mpaka nikaja nikafanikiwa, lakini ilibidi sasa niende kwenye redio ya dini ya kujitolea, kwa ajili ya kujitolea kufanya kazi ili nitengeneze experience baada ya kugonga mwamba kwenye hizo redio zaidi ya 4. Baada ya mwaka mmoja, Millard alijiunga na TVZ Zanzibar kwa muda wa miezi 5 na kurejea jijini Dar es Salaam April mwaka 2005 kutafuta kazi baada ya hali kuwa ngumu kwenye familia na kukosa pesa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Alifanikiwa kupata kazi Mei 23 mwaka 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio 98.0, ambapo aliambiwa hatopewa mshahara kwa sababu radio hiyo ilikuwa inamilikiwa na kanisa, na kanisa kwa wakati huo halina pesa, ila kwa sababu alikuwa na njaa ya maisha na kazi ilibidi afanye kama ameajiriwa. Nakwambia alifanya kazi kweli kweli. Mimi nilifanya kazi kwa miaka 3, sikuwahi kufikisha mshahara wa 100,000 kwa mwezi. Na niliingia, bosi aliniambia ingia hapa, lakini sisi hatu, kwa sababu nilibidi niombe kujitolea. Kwa hiyo akaniambia sisi hatunaga, hatuwapigi watu mshahara, hatuna hela. Sisi ni taasisi ya kidini. Lakini kwa wale ambao wanisha ambao wamekaa na sisi miaka 2, miaka 3 na wanafanya kazi vizuri, tunawapa shilingi 5,000, 10,000 kwa wiki. Kwa hiyo mimi nilikubaliwa ile nafasi ya kujitolea, lakini nikasema nitapambana hapa mpaka bosi anione. Mwezi mmoja ukupita, bosi alianza kunipa hela. Imagine wakati statement yake aliniambia watu ambao wanakaa na sisi muda mrefu, mwaka mmoja paka miaka 2 ndio wanaanza kulipwa pesa. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani unaweza kaenda sehemu kwa nia ya kujitolea na ndio ikawa tobo lako la kutobolea. Yaani bosi akasema, "Huyu jamaa anajitolea afu anapiga kazi kuliko watu ambao wanalipwa." Ushanielewa eh? Keep the spirit. Yaani inabidi sasa, lakini pia kitu kingine, yaani usishuke spirit. Yaani speed ile ile pambana nayo. Sababu pia kitu kingine, you never know pale ambapo unakwenda kujitolea utakutana na kina nani, utaonekana na kina nani. Kwa hiyo kwa kujitolea unaweza ukafika mbali sana. Yaani usikae tu nyumbani ukisema hamna kazi, hamna bana, nimeenda sehemu fulani hamna. Lakini pia kitu kingine, niwaambie tu vijana wenzangu, kama una uwezo, unahisi una kitu unaweza kufanya bila kuajiriwa na mtu, nenda nacho. Yaani hata kama ni kidogo kidogo, nenda nacho. Mpaka sasa Millard Ayo anamiliki zaidi ya tuzo 4 ikiwemo mtangazaji bora mwaka 2006 kutoka Tanzania Radio Awards, website bora mwaka 2012 kutoka Vodacom Tanzania, na African Star, na moja ni ya heshima akiwa mwandishi pekee kutunukiwa kutoka kwenye familia ya marehemu mwigizaji Steven Kanumba. Kipindi cha Amplifier pamoja na website yake millardayo.com ndivyo vilivyofanya ukubwa wa jina lake uongezeke. Sio rahisi mtu kukuamini, ndivyo ilivyokuwa kwa Millard Ayo wakati akigagaa kutafuta tonge lake la ugali kutokana na kile anachokipenda sana. Bado Millard Ayo anaamini sana katika vijana kwa sababu wana nguvu za kufanya mambo mengi na mabadiliko chanya, na hachoki kuendelea kuasa. Vijana wengi wanakata tamaa mapema kwa sababu, lakini hali halisi yenyewe inaruhusu kukata tamaa mapema, lakini hatutaki kukata tamaa. Nimetoa mfano wa jinsi ambavyo watu wana talent zao, wana mipango yao. Kuna vijana mkutana nao wamekuandikia makaratasi project zake. Unaona kabisa hii ni akili. Yaani huyu ana akili na anaweza kufanya kitu, lakini anawezaje kufanya kazi? Kwa hiyo wasikate tamaa. Mimi naambia vijana wenzangu wasikate tamaa, lakini pia tusikae, yaani pamoja na kwamba hatujakata tamaa, hatukati tamaa, hatupati kazi, hatujapata mtaji, hatuna mtu wa kumwambia atupe mtaji. Tusikae nyumbani. Sawa? Kama wewe ni fighter, kama wewe ni mpambanaji, wewe tembea, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa sababu kwa mfano pia ujanja mwingine ambao naweza nikawapa vijana wenzangu, wachukue nafasi za kujitolea kwenye sehemu mbalimbali eh. Kama kwa mfano una elimu yako, unaweza kumaliza chuo kikuu, umesota mtaani, una kazi, nenda sehemu, tafuta sehemu, omba kujitolea. Asante sana kwa kuchagua Mwaka TV. Natumai mpaka hapo umemfahamu japo kwa uchache Millard Ayo, mwandishi na mtangazaji ambaye kwa sasa hivi anatawala ulimwengu wa online media. Mimi ni msimuliaji wako MC Mwaka. Instagram unanipata kwa jina moja tu, Mwaka MC. Hii ni Mwaka TV. Usisahau kusubscribe. Maoni yako na komenti zako ziandike hapo. Nitazipitia na nitazisoma kuhusiana na Millard Ayo. Lakini mtazamo wako ni nani mwingine tumuangazie, nitazisoma vilivyo.